Then if we give some money, you are that, yeah? You got a copy? That's good. I saw it. Asante. Sasa wagonjwa wangu lazima niwadungie wakam. Tukuje tufanye nini? Zindu kulizi la nikala kama. Niaje? Uko poa eh? Nimenua samaki kubwa kujenda kule. Mkuje na sije sawa sawa? Ah. Sawa sawa, sawa eh? Haya.
Sasa umesema amekupigia simu akasema? Amenipigia simu akasema amenunua samaki kubwa sana. Ananiambia amenunua samaki kubwa. Sasa nataka tuende tuichangamkie baya sana. Naishi huku. Na nilikuwa naishi huku ndani. Ananiambia naishi huku ndani. Oh. So ni huku ndani eh? Ni huku ndani. Sijui ni mlango gani. Wacha tuangalie huku mbele. Ni huku? Ni jamaa ah si huku. Aliniambia hapa chini. Oh, kipo hapa ni wapi hapo? Najua anapenda kuhamahama na hizo vitu. Arama kila mwezi. Ah, kila mwezi ameama. Kila mwezi. Sasa tajulikani. Kama ni speech. Ngeza ni kukula kukula dawa. Sasa. Ni hapa. Hey. Na ni nini? Wa. Samaki umepiga leo samaki kubwa. Acha tuambie. Wa. Hii ni bangi sasa umeona? Hii ni bangi. Ni bangi. Hii ni samaki. Hii ni samaki. Ngoja niulize. Mnasema bangi inafanya nini? Inadhuru afya. Kwa chini kwanza na hebu sema tu. Bangi inafanya nini? Inadhuru afya. Ah, mpaka hata wanakutoroka. Ngoja nikwambie. Bangi haina madhara yoyote. Hii kitu tunatumia. Sikia vile mnakohoa. Mtakufa walai. Ah, hii imeandikwa wapi utakufa? Hii imeandikwa tu utakufa hii. Soma hapa, sio unajua kusoma? Hii hapa ni inasemaje? Inasema inadhuru afya yako. Uvutaji wa sigara? Unadhuru afya yako. Hii yangu imeandikwa wapi? Kuna pale imeandikwa hii. Hii na ni kubwa hadi. Imeandikwa hadi umevuta. Mbona wewe unapika slippers? Sisi hatujapika. Samaki ndio hii mtu wangu. Samaki ndio hii. Na hizi ni slippers. Sasa unajua nini? Ndio. Ni kublaze vinyi mblaze mpaka sasa angalia tena uko na mtoi cheki. Angalia mtoi amekuja unampikia slippers badala ya kumpa. Bado unaendelea kuchoma? Ah, hii maisha ni kumba. Hapa hapana. Wacha nimwambie. Kama muona kula slipper sema samadi. Ha? Kanaitwa? Kamtoi. Kaitwa Nesi. Oh, Nesi. Nesi. Utakula slipper sema samadi. Utakula samaki sawa sawa eh? Sasa utakula samaki eh? Eh? Usikue na wasiwasi. Akula unapika vipi? Eri sigara. Akula unapika nini? Akula unapika vipi? Anapika vitu. Samaki imekuwa slipper. Ah, sio hivyo. Samaki kwa by the way, mimi ni kidogo tu. Lakini Ati, lakini mvuta bangi anakaa na mtoto kwa hiyo. Eh bana. Mtu yana ananinoa mimi basi. Anataka afuate tabia zako. Ndio mimi. Sio hapo. Mtu hapo kuna shida. Yana ninoa mimi mtu hapo kuna shida. Kuna shida, kuna shida. Nesi. Si uni anko? Na leo nimekuambia kupikia nini? Samaki, si ndio? Vitu moto moto, si ndio? Leo utakula samaki eh? Usikwe na wasiwasi wewe unakubali unapigiwa slippers unasema eh hii ni slippers hii si samaki.